si wote ni wa Kenya. Na ndio nataka niwaambie nyinyi watu wa Kakamega, kitu na hivyo mambo na ukabila, tafadhali tuache ukabila. Mimi nataka nikikuja hapa ninajisikia niko Kenya. Nikienda Nyeri najisikia niko Kenya. Nikienda Mombasa najisikia niko Kenya. Vile vile wewe pia ukitembea tujiita wa Kenya. Tuache kujiita Mluya. Sijui unajua juzi nilikuwa Inoro radio. Na nikaongea na nilikuwa tunaongea na pale tukijadiliana. Nikawaambia hawa hii mambo ya ukabila tuache. Especially wale niwapatie mfano mzuri, especially watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya sio watu wa Mount Kenya. Wakikuyu wako sehemu zote za Kenya. Na hiyo ndio mfano mzuri tunalopeana. Watu wa Mount Kenya ama Wakikuyu wanataka waitwe constituency yao ni Kenya. Sio hapa Mount Kenya, sijui sisi watu wa Mount Kenya, sijui sisi watu wa Western, hapana. Watu wenye wametuonesha mfano mzuri. Na nataka niwaambie leo, ukiona hata sekta yenu haina Mkikuyu, ujue kuna shida. Kwa sababu hao Wakikuyu ni watu wa maajabu. Na hiyo ndio mfano mzuri ndio katika taifa la Kenya. Ukienda Lodwa utawapata. Ukienda Mombasa utawapata. Ukija Eldoret utawapata. Ukija hapa Kakamega utawapata. Sisi kweli jamani. Na ndio tunataka tushikane. Ni maana kusema sisi na watu wa Mount Kenya, sisi watu na mlima, hiyo maneno tuache. Wacha produce watu international uko watu ya kona fulani. Tunataka Wakenya wote wajite Wakenya. Tunakubaliana? Na mimi jana nimefurahi sana. Nimefurahi sana jana. Rais jana amesema kando na kahawa wanapewa bonus na majani chai. Pia watu wa miwa watapewa bonus. Hiyo ndio kile tunataka. Hatutaki Kenya yenye Mungu anataka tu kona yake ipate na kona nyingine ikwame. Na ndio unaona rais ameenda Nyanza, ako hapa, ako kila mahali, na kila siku anasema tuache ukabila. Mimi nataka niwaombe watu wa Bungoma na watu wa Kenya, ukitembea kila mahali sema mimi ni Mkenya, natoka Bungoma, natoka Kakamega. Sio mambo ya kusema sisi ni Waluya, alafu ukifika tena kwa Waluya unasema sisi ni wana wa Bugusu. Tena ukifika kwa Bugusu unasema sijui sisi ni wana. Hiyo sisi kurudi nyuma kabisa jamani. Na wacha nikuulize, mimi nimekuja hapa kufanya kazi. Kuna kitu tunaitana na nini? Lakini nikijenga hapa kuna makosa yote. Hata ukisema sasa tunataka wetu. Wetu wa kufanya nini? Undao ukata yeye masikio uwe subiri. Wajua tunaambiana watu. Na watu kuna watu wako na ukabila. Mpaka chagueni, hata mkichagua viongozi, usichague viongozi kwa sababu ni rafiki yako. Usichague kiongozi kwa sababu ni wa kwenu. Angalia huyo kiongozi anaweza kufanya kazi. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Unataka unasikia kuna anasema mtu mzuri sana tuchague. Sasa wengine mimi najiulizanga sasa huyu mtu atakato kidole tununue turopeta ama atakato unatafuta mtu hapo na network. Unajua uongozi ni watu wachache. Unapima mtu hapo na network. Kama network yake haipiti tarako wachanganye bwana. Kama network yake inapita Eldoret kwenda mbele kidogo pima uone kama inafika leo. Si ndio jamani? Ndio ndio nataka niwaombe nyinyi watu wa Kakamega. Si mnaona sasa ule mzee wetu Tinga. Si unaona amekuwa mzee. Na yeye alikuwa competitor. Lakini pale kuna wazee unaangalia kama wengine kwa sababu mzee jamani ameng'ang'ana tena yeye. Ameomba sijui mara tano. Anafika kwa mlango mambo inaharibika. Anakuja vizuri watu wa Kakamega wanapigana watu wengi. Kutoka mlango mambo inaharibika. Sasa tumesema aende EU. Lakini kuna wengine bado wasikia hapo wanasema sijui nani ndiye watu nini. Let us unite our country. Tuache mambo ya ukabila. Tukae tuwe kitu moja. Mimi nitarudi hapa tena na tena na tena. Baba niambie. Sababu huyu ambassador ni rafiki yangu na kijana wake tumekuwa marafiki 19 years now. Samani. So mzee wakati tulikutana naye akaniambia tafadhali kuja, nikamwambia nakuja. Na nataka nikuhakikishia ambassador nitarudi tena. Ndio kama ile ninakuja mimi mwenyewe napanga. Tutafanya mara moja peke yake. Hiyo siku nikikuja itisha watu wa Bago wakuja hapa. na mashini zao zile zile hapa za Ubesa. Nimeona hii kanseni ni kubwa sana. Na nimeona mama wetu ameniambia hata wameenda retire. Wamegangana na wako nyumbani retirement. So sisi kama watoto wenu tutakuja tuwasaidie, tumalizie. Mambo yetu. Na huyu jamaa anaomba senate huyu. Nilikibisha Kalole kweli kweli. Kalole ni rafiki yangu sana. Na huyu sasa amekuwa rafiki yangu. Tulikuwa tumeongea na ndugu yangu. Na huyu hivi karibuni utaona akipiga picha na rais, kasi atapata mahali hapo. Sasa hizo zote tunaungana, sio jamani? Tuungane sisi sote tuko timu kubwa. Huyu Salasha nilikuwa kwake juzi nikamfanyia rambe ya wamama. Na nimechonga kama hii. Sasa siku hizi ni mpole. Nimekusikia hapo mpole lakini ananikosea tu mahali kingine hapo. Sasa nimemwambia suoe. Ananiambia sawa. Alafu ananiambia lakini wacha nikuoneshe kwanza alafu nichagulie uone gari ndio. Sasa ameniletea mwingine, nilete tena mwingine. Sasa nimemwambia lete ya mwisho ndio tuamue. So kwa hii Desemba lazima Salasha uoe. Kwa kutembea na watu ambao watoto kama sisi na wewe mwenyewe uko tu hapa unahangaika. Hata nimeshukuru sana. Utatukaribisha siku nyingine tukirudi. Kabisa. Tumesema ukapenda tawe. Asante sana.